Musia isi nina wikuwa tibonde wala watindi la watinda nesa na itu utu watinda nesa na hindi ni ugocha na moko lindi ni wakilungu cha dhambala la mudhenani wa umundi nina wikuwa tio okanani wiyumba ni tie tukavikio kwa tamasomo kwithi wa isomo ya wadhanda tumu itu itaviki ya na udhela yuluwa munga mukanavala siya ii etu na anakema mea maele kwithi wa na pala maile kubikandini wa mitwano ila kana koka atwana. Na hini mudhendani umu ndite tatiende ya nesomo yumu seisi haitha wine kulio. Vikia na utuma ndini wa namba ili itatu kenda imu itano. Ili itatu kenda imu itano. Njini tuwa Veronica Siombua. Naomba tiende ni wa mitandao yonde wa mikumuka nilie ta Veronica Siombua Willy. Reverend. Yes. Tika libu ingi. Thank you so much mtu wakwa. Ni ndwe nesa yeso nondangi ite. Ni mwia iwadhayo wako. Amen. Ni kuma niye na mwalimu wa nsome disi ya ni high school ya principal wakwa. Eto wa Mr. Mwamisi. Ambia atangasi ya duonde. Kisiyo nichi. Isaya dhambalala. Isaya dhambalala. Ambia na umabu ena muka. Mewite muyambia. Endea yu mwana. Na mwani watu ikie neza. Watu ya go and bring your mother. Ni watu ikie neza. Kwa hindi, tikaribu muno musia isia, nikenda to the imwe, tukwendete muno, wewe tute ukueta, manyawi ngoni situ, na hundu masane manini. Na zi somo, ila tuwe na yoni ya bata muno, na niwe na kuya, kuni andu maku simu, umeile somo ya kalama grace, mutai witu. Pamwe na kamwile kitake atawa siombua kumiyavika. Na muno ubo wa mwanya wala mameyao. Mwanya wala mawea. Place of the in-laws. Niyo tuende na kumanyisi ya nundu. Anduani maeti ya lulu. Ni mathini siya families. Na siatani siya. Yes. Asante. Chuma kithelu uteo niye ni maile utia na physically, emotionally na mentally, psychologically. Natuona ni usio uwe kawanikenda. Alama tuwa nite mekalewe pamwe. Makane. Maesia na sio undu mekwenda. Mekale dhayula mekwenda. Meru na independence. Na maizu vya katiba kaa. Nundu musingu waka wata uchawu. Towa olongi. Musingu waka wata uongi. Actually musingu waka wadisa kwa kata wapa kata. Ya. Undu igitu waki we mami. Mami ya imu alimu. Na imu kali muno musikuwa mami. Kwa muka wa saako. Kenda, tukambotia tuwa njivya, tuwa njivya sukuma, na juu liyakitia musi wakwa, unu wa mami wa ili, na guu wakwa haidhia mutiso, mume wakwa, na guu wakwa ondongi, umusi wakwa, nduwe kala wakwa kalama, nomba kani kalie musi wakwa, undu ukwenda, undu ukwenda, kuhuni choki tunituwa ili teko taanis, yes. Asante. Haya, ndini wakikabucha kukwite chamu dhana nungu. Umundi, niendeyo nesomo yu, nienda kumanyisia hii, na umuma ili teko kuete space, you know. Nundu wa munga kuete ya siya hii. Na juu na mamina ni waemeye nyumbai. Juu ni ikata pasta hii. Na juu mwitu ya munga ito ni waemeye ba nyumbai. Ile visizi ito ya po mboye niwe ba gina ni waemeye ba nyumbai. Nienda nambilili na umanyisia hii. Mwani ya umaili ite yandu wa bandu ni mo. Pala maile. Pala maile ite. Ni yao, ni kenda tuwe kotinda tuyasia. Na tuisi wakatu mnena ni yoi, yo tuatani siya kana andu meka wasi yo mwau. Ila tuwa mae kamo sini. Mae tai damage ni yao, nudu ni mae tai damage. Musia isia, wito, ni kuatia tuimwe na nituendete imwe. Ibukuni ya nzimo, ikumi na imwe, na musuwa miungweli na kenda weasiati. Ula uthina siya nyumba yake akati wakisele. Na kilunguni chuchi ya kumi na itatu na musuwa miungweli na ilio yasia hii. Mundu museo atia esu kuwe utiwa. Adu maituana, maile teta na maunduwa su, focus esu. Ya kwa siya musuwa kwa nutuwa na isu otiwa kisele kwete. Nuno ndina asubia. Kana nyeni ni ngwe kalanya na kibeti chako na mume wako tuma nde isamu. Tuiso si yasiana. Tuiso ti yasiana ndio twasia esu kuwe yimansha ti. Nye labda ndina ti iwe kukuito kwa kalama na kwa ndia leteza ni kwetie mali. Ila ni natiwe ni wele umanda. Na ile ta umanda ya kwa ni ti ya esu kuwe kwanza ya utie siana si yakwa. Nuno na ti yasiana si yakwa. Esu kuwe makwa makaya. Tuwa ili tekuitha tuina that focus. Ila tuotwana. Mundu musio nulo siasio mundi. Na esisi ya many years to come. Pia ndumeka lite dumbe ya ilobi.
mataungana na chupe pia kama atua iwe miaka mingi ono munde ma yesi kuoneba munu de si kwake neba yani wako atisi kuhuya mwitu inya na mwana inya na nyumba yake wikali we musiona ndio tabia mwana kwa sio mbua na msaisi nikana kamene esi mwendende chao desi ndo ndisi tuwe hatu ye ndo kendi ya wigwe taguwa undo mwanya mwaito moka mekala kwa kwa mwai mwima asusu moka amwitu wa mwaito moka nye ndiyo diasi ya ndo mafuki wethi ya ni malu nji ya ndo nyumba diasi ya mundo takake hindi ba yuko kevya na kotoa ya kila mbole hati kotoa kotoa ando mayo kevye edhi wani nyaku woka ndo vikomu kuleti ya uinu kendi mamu niwe kanesa ni woko watu kedia ni watu wete mayu watu wete nduma ndio kenu kende ni kenda mbanje ndio umbanje ndio ni awala maili te kuika keu ni mundu me na mundu muka ala matwanite the family ti nyakwa ni te kuma ti ile akuka na nyinyaguka na mwitu amunyu katinda utite ba mwana mwenye ni waemie and wala maili to ma put in their place is too so married and wala matwanite mume na muka kenda hata mundume aya pandu po wala maidete kuika alamo yeah jutinye nithinge yae mami wakwa uma kuko akwa nundu nokomena yeah yazia mwanzinga ndewe mbenda kwao kwake ndewe mbenda kwakwa tini ya sisters mamwemewa ni mwisi bandi umwenda yemwili nundu na matabia mayengelewa inde mume wakwa ni wa ile te kuita nyinya akamwe mami ndutwa ndutwa nangi yenzebe ba tuje iwe nundu to kuikala ba kuito ingeju wokai lumu ne mwe mami wa wesuani akibetisa kwa ningu chenda hii ni koma na chwata ni nyinyake aita mune mwana ni kuelewa ni kuelewa lakini jinga ambio mwa mami wewe sidi amutizo wewe enda tukome imwe na yinundu weva aiba tuoneka eh azike betike ni chanuma ni chanuma mume yake ende mwana akamuya mami kwacha tola mwana kene na weti wati mwange weti nyinya amuya mwitu ni ndo aite tikitino ndioka dikakwiva na mwana kongea nekyu noa noa kunia mukasi moke ilobi aje ebu yani aje mutinde wakia utuyata nezi ya nye nense embe kaka manye manye nyamwe ni ndese eso mukule mwaitu mudenyo mwa ewe anok mwani sawa pata mbungu enda nyumbani nukete abika nyumba abika mukule wewe sinkuma ni agibe dikiao kiao wende wisine ndamu kwa kwa niki hamwe aye ngenge choju wa mbesa amwe ndiye ndambesa ku mpesa ni sabaki tandani ko nikila nende ya mukawa we nyinya alezwe kita mwana ku amwe ndiye kila nende ya mukawa kwa jumia ye tatu nditumana kibeti chakwa na uitwe kanuwe ba ya ni wacha mutita ni thandi enda wacha sia ni thanki enda kibeti chakwa ndi kibeti ko ni chawo ni wewe ya utuko huonda we ni mwana muka kwa kila sio kainge ilobi amwe anuka nene ukite nuko tabia na guo ko ndabia yi weza ukite kula kweu hadi kama usia dia tabanya haya sia ni ngumu nyanzao ni nondo ni ngodi nzenye akwa lakini ni endao mu discipline amanye tina sia ndo meke nondo yiko yune thoko ni thoko yiko yune thoko lakini u mundu ume ai anoye amwe ito mujesa kwe ko uta uno mutindo ne kenyinya mundu etumini ya muka wake mabata make enda nanduza kwethia wena kuno bindisi ni wetete mundu ume ni wo dilia na ndo alamo ando asuma emeye nyumba kwa kumwana ke nuwe maembe amwana amwenyume na bangisi obu nyumba matenda kumala nuwe maembe waelete kwita mwana amwenyuka mwa mundu ume wina kidhuicha ndatuli manza nyumba yao yako na unenga chuma ke ni gwa ikalaba kwa kwa na chadela wethi mwaito kasibitali anewendawa hata wekenyata anewendawa na yikata ayinuka ayinuka amwitu amwenyu moka ilobi maimanda wea monda mawea maikoyane na maikombo acha nyumba mundu nda papu itini nutonda kwa kombo ya nyumba akune also lakune imu emandie nyumba yake ekale kwake utiwe wina mkau na ke o vice versa na ke mwitu ni wa ile to deal na alama kwa
Nye juti itikela mamia mba na gimu siyama. Hapana, hapana. Na mwana amwaitu na amwaitu wa mwaitu. No, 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 no. Ninawambia hapana. Ninye na atuwa iwe nekalama ni nyoka. Na thabe mundungu kwenda kuhiyo ngela kebeti. Ye, awete. Awete. Na thabe mundungu kwenda. Nudu ni uliko kwa nangi ya maundu. Na mwitu wa elito create space. Ona maundu ni masibu na kwetu ambesa. Asiye mama tuike yesiana muiyo. Nika na mamo ya kalanga. Ni kwa zianu dhuku kwetu ambesa. Actually tiyo dhuku. Lakini pia undu na chau. Na muno. Pia undu na muno. No kila saasi onde. Anulima enuwe ni budget musala wo. Nundu na musala wiku kwa atu. Ona utane sovika. Mbaba tuko 23. No dhalile. Aye. Maito. Ewa mutinda mudhanua. Webawe. Wenuwe seko ne kothoki ya na otomato kilito tato. Najumu maitoe, najumu neekata. Jula wa ili totili na chuu. Nimuka. Aka kune ya nyinyasi mwaka mwea. Mam. Ati. Eko kune ya mweme wachao. Simo. Simo. Engijuu mtinda umu kune ite. Uyu mwiti ya mpesa ni siyaki. Idhuwa ni mabata. Tunge mwanya. Tutethia undu tutonya. Tikila saasio. Ndani mtinda. Iwe mudhanua. Wenewe si tuenda unya China mekate. Doto mechao. Kendo. Wenewe si unenda uisa luni. Ayi mudhanu. Ayatavya mudhani chao. Nye si nienda uye kwa ye. Kakemiko. Iyo tabia ni mbaya. No lawa ili ito space kiu ni mwitu. Yeah. Aka kune ya nyinye simo. Kanaka di kuo. Edhuwa ni ya mwana inya moma abangima emeye kuo. Mamundu matenge ya mamundu matendo. Mamu kabu makamu kama isi ya TV. Mamu kabu pu mundu wakamu kwa jenye chaina mkate. Na zika lagu ya siyazia TV. Ya kalite ile ibila nisi ya mwitu inya. Isi ya TV. So amuanza ye kata. Aya. Aida. Aminua ya yuma lukanga. Iko na maraonti. Tuwe vika saa kumi na hile ajeka. Ayoka. Wezi ya mundu wa maisi ya mubango. Ona muima nyondo mkweka. Na angi mwetu mwambi iye. Ena dhina na mwana inya. O mwume ni uukie edha akasavali. Na juu la uukie mwume enda atinde na muka. Na ke mwana inya ni uemia kweka kweka kata. Kumaluka. Kumala. Juu atindi ya bukuma kwa na nyo tondo uwa mwe kana inda. Maini losi ya kana ino tondo. Yani mwana ke ekali lebu. Nandusi yako mabake vila ni. Kasu mbani kalumu imwe, meki etakabasia, kimwana kikoma haba, na juu kikomie mpaka saa itatu. We. Chamu, kani cha nyochei. Cha nyochei ni cha lechi ya maho chauni. Kile ilani. Ambi yosizi ya TV. Ikalapue kalemu mpaka saa kumi. Na mwando menda, ujala ayuo. Menda ikamaundo mo. Juduwezi ya mwondo, lakini mwondo ume. Okie, buwa kwa tange muka, amu kila kilie, amu unyangua, amu sisi kwe tino ndo ilie, bambe, undo ilie, maikithambio ni mazambe, makimane na ke, uo meke. Juduwezi ya yosu ni uo mekwenda. Na ke mwana inya, haini uemi ya kuzi. Ni supervisor. Yue ikata. Na juu, actually, mbongo weka mwanamu. Na niye older brother, imagine. Jua elder brother, ebu, na wendo kuna mweme ukisi. We mkunata. Mwaitu eba, no ujezi ya. Mwaitu ayasi, akone ya muka mwana wa. Kane, akone ya mwitu wao. Wako. Nide uwe kibetiki mwiko kome ete ndi. Tia uwe tuku masose ete. Aina timo no. Ne mwana. Na kumatu mwono isi. Tundwezi ya hii. Na YouTube. Wina zina. Nemo mailite ku create space. Asante. Aya, Musese, katu kwa te udhumo. Na hini ni kwa te ni waviki ya na umana. Edha kwa kubalabe na maweku. Nini siniwe siniba. Kwa uwe dhawe mundumuka. Ikidia kana ni wakota maweku ya suwe dhe mundume. Ikidia kana ni wanena na nduma kwenu. Nikenda wezi ya mutuano wenyu. Niweka la undu mwokweda. Reverend, diwa tende enesa ndini wa isomo ye ya mwana wa mami, andu mami yao. Aya, undungiri mo, musiaise wa ilo mana. Kila kingi, musiaise wa ituwa ili itakomanya. Ni andu wa maeta ya wana angikomo. Actually, ni maspoili ye family situ monopio. Monopio. Tuziwa tatu umen. Tuyenda tuwe tuenesa. Mangania ni museo. Mangania wa mwitia mbesa ndia gada. Nda ubata. Nda ubata. Kona kanga waka ufulisia. Kona kama waka ufulisa. Yutu iwe tatame utwena. Tine niena zeka mene na uisi. Na ndina asia nduma tuike ya kamene. Indi anduwa maetie wasyo. Chambe ni maetie. Nima breaki ye families. Maetie kini kita wa separation. In marriages. Amwitu wa mwenye. Ainyaku, amwana mwenyu,
matuma utanisia na muka wako. Yeah. Kuyana kengi matibeti. Mm. Matuwa niti maswale meanara. Maingi muno. Mudu watu waki betike. Ajiwa nenyinya. Woni yosu. Mm-hmm. One motundu. Mm? Mm. Uwe adhi lobi. Mutu ayeni kilala ini mkola. Mm-hmm. Kufi ya kuzete. Mm-hmm. Ende akula kuyendi mazita. Yeah. Yani uibika. Brithi otaku kwa muka undu wikitana. Undu wikwa. Undu ni wama nengie uzei. Mm. Inatani ya ni muno ni mutumi omwe. Anatavi wene nyinya muka ni mkola. Mm. Amu kule mwaito. Mm. No ula naandiki. Mm. Anzia ya siyai. Anzia ya siyai kibetitia kwa. Mm-hmm. Muna mnengie mwana. Amania muka wakwa ni mkola. Mm-hmm. Kana ti mkola. Nundu. Ezi wandu. Nipi si mkamba isi ye ukuumena. Mm. Akwiti yako. Yako ya kuundukuza. Akwiti yako ya kuundukuza. Mm. Eza mundu nu ukuumena. Na it's like kwe keumo. Mm. Chili ya takia teki. Matabao. Mm. Maki familia. It's like ukamba ni kutu kwe madhabao. Mm. Waka mwana majitikilawa. Majitikilawa. Mesa eti kilwa badai. Mesa eti kilwa badai. Mm. Mwitu mbithu kese umbia mnyamu eme unu kumenete. Tunameni woo. Mm. Mamena woo. Wisa kwithia wadika. Mm. Nundu chambe mwana ke na nyinya medha amendo. Mm. Mwana ke na medha andu unene. Mwitu medha andu na nyinya. Nede. Uh-huh. Indi mwana ke andu na nyinya. Nanya. Najila muka mwana wati waoka. Mm. Ila andu unye kata. Ewe ayati leka. Mm. Si ndo na nenga wani mwana endo tanda wa kaya. Ewe si itileka. Itileka. Tuve mm. so na nenga wena nkwa mwana nenga wana. Kwa mm. kila mka mwana eza emu. Mm. Otondo na mo aka mwana na mwame na problem. Mm. Kila mwaitu ni mwoy. Mm. Zini nasi kila mwaitu eza emu. Ya mwoy. Eta wa mwoy. Mm. Na kila mka mwana eza emu thuku. Mm. Wisa kuthia kila mwaitu atuwa iwa mka mwana ni mka mwana oti mweseo. Mm. Iyuku dhambo. Kama mwaka kakana atu kukia umana ndika yumani yani ndaka anini meti kila amukama mm. na nyene yanga inga indethia kati wasu anini mm. with a woman nithiwe ni umwe mm. nenda mukama nawa amwaitu we mwaitu obethu kesi na wekalite kiwilani ndosia ya mwana u muka yeah ono kamesia yetu mana kabitata na madhanga itata mm. mamuka utukuma tutite edhuwa muka u mwana u andie ona elivijewu mm. nizwa wentie yeah. edhuwa oni ya mwondo su ndoka mm. mwio wa ili ya kebindu nizwa wentie edha endio su mutune kwezi watu ni wakita weloaya eh. wadhea ni loaya eh. Eza oni ya usu mutune ni wendie mm. etekela ku maetae mutanisio mm. nundu wansu ku mm. nundu wako ni kimena na maetae mutanisio ingi nundu wako kakwikala kwako with ya kwiso thengiania na muka wako na muka wako mundu mwana kwa mwana angu ni yesi muambia nyinyamu nyinyake mm. ekalite ilobi mia yele na mia wisu yele ndako mana muka we nundu ya nguli ya mpasta ndevi. Mm. Nyejuni komanga na muka kwata. Mm. Mwaitu wako ya chao. Yeah, ona tuwaketi ya munenga ya chao. Mm. Kita anda kito. Nicho uweka hata. Mkomea. Nani siombua kwa suwani ya mwana kwa. Mwaitu ya kalile ilo vimia hile. Mm-hmm. Etatu. Na inewa kita anda cha chao. Chasiana. Chasiana. Na jumuka ya koma akivilani. Mm. Na keo mwana ya mamina kujali uwa weyo. Mm. Haenda koma kwa mnyanya ya. Kwa suwani ya punishment yesu. Mwaitu ni wawa nengiwe kitanda. Mm. Muka mwana, nundu lima mwenye ketenda ya, mm. akuma akivilani. Na ke mwana ke mamino ya, aenda kwa mwenyanya. Mm. Mamini ye mia yile tatu, mm. matakomanya. Juyo nguli ya pasta ni ikata. Mm. Nina mwye tani siya notundu unekinda, mm-hmm. na tusautu yata. Ye inyagwe gata? E nuke kwake. E nuke, kwa ni ikata pao? Mm-hmm. Na ena mume, mm. oneza mume ni wakuye. De nuke asiasiembua ya mume, mm-hmm. bubuna jika la kwake, na isubi ya kwake. Mm. Juki yeta separation yu, mm-hmm. uyezi anumailita kukwika wendo woo. Mayeka. Mm. Nundu mwana enyebo, nundu mwitu enyebo, mm. kila kingi kieta ni separation ni kindu kita wa maeta kindu kita wa miscommunication. Mm. Bakithi wanaila jita wa communication barrier. Ukithi ya mundu wailite ku exercise is authority and powers. Mm. Datonya ku exercise. Nundu nyinyae chao. Ebau. Ebau. Mwitu enya ebau. Ingi kwa uji ya yamu kau. Mm-hmm. Mwitu ebu. Na kwa ikali kata mundu ume. Mm. Nundu mundu ume undu uombi we nengai. Mm. Ombi we mundu very tough. Odhiyo momo. Mm-hmm. Medho momo. Na mundu ume anengia wanda ya chuna nduwa umbele mm. wake. Aile ite kubika musi. Aka tunduma. Adu maka manani wiki yata. Ni wiki. Mundu ume alite kusisi yogo. Na hata na ukunoka. Ninewe the asiana. Mm. Nundu niwe ne. Undu niwe wa wo. Mm. Indi nda esosisi ya mkou. Eka makosa. Mm. Nda esosisi ya siana siyaki. Uwe kama.
Jikwenda. Mm-hmm. Kana kakaza. Nudu nyinyeba. Ebu. Ebu. Yue li toki toku dhea. Na jinyibia. Mm-hmm. Nikenda nyinyanewe ezi yae. Kaneze ezi yae. Kana mwitu. Siku ya tuwa mweme mtatu mnezi tabi muna. Ukithi ya mwitu ya kwa mwana inyana nikuwa mnyuka. Mm-hmm. Ni uwa kwenda kwa hii ya mwitu tunga kilomu kwaku. Na mweni maemiwe ni utuwae. Mundu ni waemiwe ni utuwae. Ayi ndi utuwae ni naniwa mwemiye. Na yuka usila musu. It's really bad. Ayuka kwenye ya kibetita mundu ume. Na wako wake ni kwekiata? Ni kwa emie. Kwa ukieta ya kiu, kieta wa miscommunication, kana communication barrier. Mm-hmm. Kila kingi kieta ya kibringia disorder mm-hmm. in the family. Ukithi ya family ya kuye ina that order. Mm-hmm. Ilanga yu wanenga nye. Ona kitu masiana ikolano. Mm-hmm. Kwa angeleka nyuma itu evo. Nisi siyana siye kwa mandi? Ii. Mwitu wako mechaoni? Wako mekitandani. Na siyana hiya that. Ila siye kiima kitandani cho. Ii. Siyana hiya moyali, ula siyali itakuja. Nundu mwitu kwa siye ya mwitu hata na haya. Aye. Na sister hata na haya. Kali uko kanini, kazi ya anwa. Tuituma tuana tukuatwa ni kindu kita wa mulamu. Mwana siyana siye mulamu? Ukithi ya liwililo mesani ni tomo. Nundu, nyamesu nyibui wanti. Ii. Nyamesu nyibui wangania. Na kana kukaifaliwe ya wa. Na nundu kaibui wekilata. Nundu kakukuni weke kilata. Kani nipite. Na nenga wekilata. Surely kilata. Itako ni jane wanti. Ii. Kila kengito uni jane wa. Kukuni ya adela. Mwana saasionde akesa kunewa kilata. Gaini muse. Nitukianga imu ya nundu wakibizi chawa second bond. He is very aggressive. Na kili na ndiye binda jimwe na adhibumba. Ila no kienethe ya osie masani onde. Alama plastiki. Na ikombe ila siya. Nuna ila siya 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 chao. Mapulo. Na hendo na ina mwoma ingina niwana mwekea. Na mwekea plastiki ye bulo. Onde mai watoi. Na jui nitembeta utui ni. Hindi ikombe siya kwati mwepi. Wambi yotu ngewa mwea. Na mwoma wana isi ya hee. Ni yeye mami aisee nenga no tuito mea. Eh. Bi, nakana kula muwe ni chao. Ambia mami, inyu mwi ya masani ni maseo na kwa chao ni. Ebulone. Hi. Na jitu ya kalanga ambia mamu, kwa ninyi no ni sanya maila ingi eka kitho. We, ne ndi aba ba mpe mesi ndende na wekara. Na kwika. Na manya sawa. Yune bwa nyama ngamwiki yatako. Eh. Akazae wito byaka. Mam, ay ya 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 ya, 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 aya anyiwa eko lisiana ni siwa iteko nundo andie bo muwe bo na kana kaid the love paper wa rejection na yambe yana sea of rejection aima nyani wo wiki ya wakirata nundo nyama ilenge siki ya wanti egwaye kaba ni musingo ni kamusingo aima nya ni wo wiki ya waliwa ndo mamba ikiwa umatia ndio Ujiki watu watu ya kada, nanduwebu na tuwana ni tuwaedite kuigwa tuko. Kwa hini wangu wasakieta disorder in the family. Ukethia musea kibila kila walite kukala ndekada. Deka lila. Na ila wigwa musi, undu ni naneni ya baana asia, niba hini tata weki kibila cha mutumea. Wani usi mutu ya kwenye wa kibila? Abe chao. Utea kwaku, nduwezana kibila chako. Ii. Nipe hini ita hitho isi ani ya musea. Utea kwaku, baje isi ani ya chao. Ya musea. Nipe hini ita kuhithi wabe usu wa mutumea. Mutumea ni waku usu kata ni mwaitu? Timwaitu. Nipe hini ita tabe chai kiseo kikamu. Chiehe hitu wa yuma wiani ya kethi ya chao. Chai. Akethi ya kewe kebiwa kathamba. Ni waku kwa u kata ni nao kata ni mwaitu. Isu ita wa disorder in the family. Nundu waku kwa na uzi ya tuwa kwa niye kukwande. Ni nena. Na nibwasi ya kwa bethi wabe mundu mbithu kese. Mwaitu mbithu kese na nao. Kwenda muno ti kondo. Yenda muno etula etusa au kauti. Yenda muno etusa au kauti. Siana siya kuseana. Ieke iti. Sie kale kwa. Mwaitu mbithu kese umbani siya mkama na unyumba. Mawa akata tu. Nyumba. Ukiti itekuete kimena buna kau. Ya. Na akaeli mayuwe haka iko kamwe. Ona ede wewe na mwana umwe. Mwenenge freedom. Awie mwume wake. Eka leza julo kwekata kukwenda. Pata wa mwana ula mwenene. Nijila maitu wekua.
with the ndutonya kuua with the ndutonya kuibu yangua miaka Yesu Solomoni unaneni ila isia isia mbudini itakethewa ila mayo matakethewa ila binya utakethewa mwi ila kabotoa woke the andu ebotoa niwe batawa mwana na yeyuwe na binya na mwemeu ona edha wekana kamwe kanenge mwana ke kale kwako indio wakwa nduku ikala na loku ikala Dukwe wanulo kwe ndo kwe gani? Ulo kukwea. Tila simati wambie kwa siya lumaita. Lumaita ni yunga ilete kwe kalaba. Na mwitu wa mweme na dhina. Mwiti ya mukamwana atuwa webanga atuwa wa mudhukumi. Mukamwana uti mudhukumi. Wenda mudhukumi ye kata. Andikiwa. Andikiwa mudhukumi. Dina anenga andu mwanya wakuza matadhukuma. Lakini nienda ubetanga that mentality. Ya watu wa mukamwana watu wa mundu wa kutia kewu. Watu wa mundu wa kweka. Waku ni wa mwana waku maungu ala wa ilite kuka kwika ailite kuka kwika mwana waku na hithi wabia mudu wa ilite kuotethia ni mwanau ula wa ilite wa mweuti ya kigu ni mwanau nikenda indi ezi ya hiye muka edhanu kumweja kanae wadhi uke ata adhi aute aute kigu wenda kuhuwe wa ndu ya muka mwana uwa kuhuye mba utu mithukezia na eswa mithukezia uya mwanau mutua mutiswa kwa nienda chai indi ya thaya ya muka mwanda he muka awe itoke ya nda kulika hiko ndalika anduwe muka wa mutiswa muka wa moishe ni wake ti wakwa amutethia maunduni ya make na kwa kitethia mwume wakwa maunduni ya make na moshi ekethwa na muwo na kukethwa kwe kusiyo mother's boy please uma kwa nyaku lumani ya na mweme kiveti mundu muka utaruma kwa nyaku Please maitwe kana na mwitu akwa twawe tandisi na simu si akwa jasa asita na wakubana na kimwe ane wa mosie mtu anoni wa moswa na kunwa tutu awa na tuyambo wa mosa na tike na tuizo manye na tuizo atwe kama beti manene tuyambi ole aliu tumose mtu ano witha wili uba mtu ano straight line please tweka na isi na situ si yake mosie na nyua ume balance ye this is your mother this is your wife balance them no mushaina kabu dwe yeah biblia isiye taiya au na mwenu mushaina newe kila walete kunengwa no dhukumu no mwaito akethe watadhoe wangua akadhoe wa akwa makosa ni makosa na kunyikia ma whatsapp ndau wa kiatu keseo ndau wa yandini aidi kwa na ngua mpya kumabisi. Nino nye kipetikimu kesiwa shirikani wa wake wa Kristo. Pandu maa kunuwa majawa chao. Titamba. Mtuwa uitilwa. Wethi wethi ni kwa ebetine zengendi. Ti technology. Wethi ya mwaito hende ya nao. Ni andu mataa kunethi ya edhe na nyinyabisa. Mwaito na kunethi ya bisa. Nasobe wene mwaito. Hende ni yae uwebasa. Na mutuano. Wow, asante. Dutaje musia isia na mbasia kusia simu kwa mitukitu mine. Musia isia uitunga inakuwa. Dima sana nundu onyu batambala la. Endi uti mutaiwe ni grace. Ni available. Kila sasi onde wambenda. Nutonya kumbeta. Ona edhi wanende nutonya kumbeta. Mume wakwa niwese ne mutani. Nutonya kumbeta. Na nutonya otumia namba. Ino ya 0717292812. Namba ila ingine 0739990304. Tukwendete muno mwaitu edha musi waku wina dhina. Umba ni ochadhi cha musi mbite. Mbwe wina dhina na muka mbite. Tukomane tunene. Biblia siyo kaitu suwanie mwe. Na indi edha nuenda mboya. Ngunie tuboye imwe. Na angainu kukwika nesa. Tukwendete muno na wendo wa mwiai. Misi nesu wewe. Yesu akataiwe. Misi eni ya ito. Kaya kwa adima. Kiwe yokiseo. Asante. Musia isiani na wekwa tuwa vikia na kusoma kindu. Na iwa kwa tamautao. Na usuni we mwe wito. Na indi ni kuendea kiwiyo cha kwa ila. Tiwa nesa. Tuko maneo ni kuenda ni kwangai. Ndeni wa kilungu cha. Tuwa adimwe kuambia saa ili na nusu sa kiokoni.